الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Abi Mirza au Abi Barza, kwamba siku moja alikuwa katika baadhi ya vita sallallahu alayhi wa sallam, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ushindi kwa Waislam katika vita vile. Jana tumeona kidogo hali zilizotokea katika vita vya Badr, katika vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud, Allah subhanahu wa ta'ala aliugeuza ushindi kutoka kwa Waislamu kwenda kwa wasiokuwa Waislamu. Na hii ni makosa yaliyofanyika kwa Waislamu wenyewe. Tulitaja jana zile hali zilivyokuwa. Kwa hivyo, wako baadhi ya wanavyoni wanaosema kwamba hapana, Waislamu hawakushindwa. Vilipigana vita, walipata ushindi, lakini yani yale majeraha yaliyowapata yalikuwa ni makubwa sana. Ala kulli hal, vita vilikuwa ni vizito, na uzito ule ukapelekea kupotea roho za watu wengi sana katika masahaba wakubwa wakubwa, akiwemo Hamza ibn Abdul Muttalib na wengineo. Sasa katika baadhi ya vita vingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba wake, hal tafqiduna min ahad, hivi mkijitizama hapo mnahisi kuna mtu amepungua? Alfuqdan ni kukosa kitu, kupotea. Ebu kila mmoja akague mwenziwe ambaye wakati tunaingia katika jeshi, linaingia katika uwanja wa vita, alikuwa naye pembeni. Hivyo wanajeshi huambiwa hivyo, kila mmoja atizae mwenziwe nani, kulia na kushoto hivi. Kwa hivyo akiingia uwanjani vita vikimaliza, nani hayupo hapa? Ebu kila mmoja atizae mwenziwe yuko wapi. Sema, mimi mwenzangu hayuko, mimi mwenzangu kishaenda, mie hivi, mie hivi. Kalu naam, wakasema ndiyo. Fulanan wa fulanan wa fulana. Asema hapa kuna mtu fulani, simu, wale masahaba sasa wakawa wanataja sasa. Fulani hayuko, fulani hayuko, fulani kashaenda. Thumma qal, mtume akauliza tena. Hal tafqiduna min ahad? Nauliza tena, je, kuna mtu hapa memis, hamumuoni? Kalu la. Wakajibu hapana. Kwa tulivyokuwa idadi yetu sisi hapa, wale tuliokutajia wale ndo peke yao ambao hawapo. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lakini afqidu Julaybib au Julaybiba, lakini mimi macho yangu kila nikitupa hapa kuna sahaba mmoja anaitwa Julaybib, simuoni hapa. Na Julaybib alikuwa ni sahaba katika masahaba mafakiri sana, hamiliki kitu, duni sana. Mpaka siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuuliza, ala tatazawaj, hivi wewe huoi, utawalini wewe? Sema ya Rasulullah, wa man yuriduni, nani atakayenitaka mimi? Sina kitu mimi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idhhab ila dari kadha wa kadha, nenda kwenye nyumba fulani, mule ndani mna binti mle mzuri tu, waambie mimi nimekwambia wakupe mke. Kenda kabisa hodi. Hodi nani? Julaybib. Julaybib nani we? Ah, kitizama hali yake. Wasemaje? Asami, nimekuja hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameniambia nije nipose huko na binti. Na binti ni mzuri kabisa, ajulikana pale. Ah, upose? Yule mzee akasema, hebu ngoja kwanza. Kaingia ndani kwenda kumwambia bibi yake huko. Bana, kaja mtu hapa aitwa Julaybib, lakini
katu anasema ametumwa na mtume sallallahu alaihi wasallam aje apose, lakini subhanallah hali yake huyu mtu moja mbili tatu wananongona hapo, binti mwenyewe asikie huko chumbani hapo wanachokinongona. Sasa wakakubaliana kwamba amna kuoa. Ndio shetani alivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kamleta huyu mtu, wao wanamkataa. Yule binti akawauliza, ataruddani rajulan arsalahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi nyinyi mko sawa kweli mwamregesha mtu ametumwa na mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya hali yake? Hamuoni kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anajua, pengine amehisi huyu ndo kheri kwangu mimi, nyinyi mwamrudisha mtu kaletwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwamba yeye mwenyewe tukazukazuka? Akawaambia, kama nyinyi hamumtaki huyo, basi mimi nimemridhia huyo, huyo ndo mume wangu huyo. Si mtume kamwambiaje? Ndo huyo huyo. Akaoa maskini. Sasa wanasema baadhi ya maulama katika historia, Julaibib kabla hajawahi kulala na mkewe au alilala naye, alikaa naye kwa muda mchache. Kabla hajawahi kulala na mkewe au alikaa naye kwa muda mchache, vikatangazwa vita. Vikitangazwa vita, kienda zake vitani. Akienda vitani akafa, hata huyo mke naye pia hajapata kukaa naye sana, akafa. Sasa huyu bwana huyu, masahaba alikuwa hata hawamshughulikiani kwa ule umaskini wake na ile chokambaya yake, wengine hata hawamjui sura yake, yaani ni mtu ambaye wa mwisho mwisho. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana sana. Sasa mtume amwambia, nyinyi hamuoni hapa kama kuna mtu kapungua, lakini mimi kuna mtu Julaibib simuoni hapa, yuko wapi? Ndo hapo watu wanagunduka, Julaibib hata kwenye akili zao hayumo. Tayib, qala fatulubuhu, mtume akamwambia, ebu mtafuteni katika hizi maiti maiti zilizoanguka hapo, maanake zinakuwa nyingine zimelala kiusauso hivi, wanageuza hivi, ausie huyu ndiye hivyo, na mwingine anakuwa kajeruhiwa vibaya usoni, mipanga imemchana chana mpaka umtizame umjue, huyu ndiye, hebu mtafuteni. Fatuliba fil qatla fawajaduhu ila jambi sab'atin qatalahum, wakamtafuta katika wale waliouawa, wakamkuta yuko kati na kati ya watu saba, kati na kati ya watu saba wamemzunguka pembeni, ambaye ashawaua, amewaua yeye wale watu saba. Thumma kataluhu, kisha na wao wakammaliza. Yaani wakati vita vinaendelea, mtu mmoja huyu kazungukwa na watu saba, tandika huyu, tandika huyu, tandika huyu, tandika huyu, pengine ikawa yule mmoja wa mwisho wakamalizana, pengine nguvu zishachoka, wakamaliza na ikamaliza wote chini kati na kati. Anasema hadithi, wakamkuta kati na kati ya watu saba ambao tayari kasha kafanikiwa kuwamaliza, na wao wakamaliza. Fautiya an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fawaqafa alayhi faqala, au faata an-nabi, mtume sallallahu alayhi wa sallam akaja akaambiwa huyo hapo, akasimama juu yake akamtizama, kisha akasema mtume sallallahu alayhi wa sallam, qatala sab'atan thumma qatalu, ndugu yenu huyu ameua watu saba wote hawa, kisha na wao wakamuua. Hadha minni wa ana minhu, sasa nakushuhudisheni, hadha minni, huyu Julaibib huyu anatokana na mimi, wa ana minhu, na mimi natokana na yeye, yani huyu ni sehemu katika mimi. Hiyo ni fadhila kubwa aliyoipata Julaibib. Masahaba wanatafuta nisba hiyo, mtume atamke kwamba huyu ni mwandani wangu mimi, shielewa. Rasulullah amkamata Julaibib asema, hadha minni wa ana minhu, huyu ni mimi na mimi ni yeye. Ameenda, hadha minni wa ana minhu, qalaha marrataini au thalatha, aliyasema maneno hayo mtume mara mbili au mara tatu. Thumma qala bidhiraihi hakadha fabasatahuma, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mikono yake, akamchukua yule Julaibib akamkamata mwenyewe kwa mikono yake, fawadhaahu ala sa'idaihi, akamweka katika mikono yake,
laysa lahu sarirun illa sa'idai an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Anasema hakubebwa kwenye machera, manake maiti mara nyingi huwa zinabebwa kwa machera. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kwa mikono yake mwenyewe ambeba, ah twendeni, kamchukua hivi. Hakuna sahaba alipata nafasi hiyo isipokuwa Julaibib. Alikuwa watu wakimwona duni, yani hata wamjui pengine wa mwisho mwisho, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimweka moyoni kwa sababu yule uchamungu wake aliyokuwa nao maskini. Kwa kigaragara msikitini tu atapa kulala hana, yani yeye kulala yake ni msikitini, atapa kulala hana. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akambeba, fahafara lahu wa wadaahu fi qabrihi wa lam yadhkur ghasla. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akam, yani fahufira lahu, akamchimbia kaburi lake, wa wadaahu fi qabrihi, na akamweka katika kabri yake, walam yudhkar au walam yadhkur ghasla, wala hakutajwa habari ya kukoshwa Julaibib wala nini. Mahalu shahid katika hii habari ni hapa tunapopasoma sisi kwamba mtu akiuawa katika vita hakoshwi. Hiyo ndio kesi tunayosoma hapa. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua pale pale moja kwa moja, chimbeni kabri lake, likachimbwa. Baada ya kuchimbwa, Mtume akaingia mwenyewe, tia ndani ya kabri yake, kesi imekwisha. Akifa mtu tumesema katika vita hakoshwi wala asaliwi. Akoshi wala asali. Na baadhi ya maulama wametaja sababu kwa nini, wakasema kwa sababu vifo vyao wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevizungumza katika hali, akasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Msidhanie kwamba waliouawa katika njia Mwenyezi Mungu ndio wamekufa, la, bali wao wako hai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaruzukiwa. Kwa hivyo wakasema roho zetu sote sisi tukifa zarudishwa kwenye makabri yetu. Mtu akisha kuzikwa roho yake arudishwa katika kabri yake, maisha yanaendelea pale, maisha ya barzakh. Kama ni maisha ya adhabu anaadhibiwa pale, kama ni maisha ya neema ananeemeka pale. Lakini roho za mashuhada ambao wamekufa katika vita hazikai pale, huko juu zinakwenda. Ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, kama tulivyotaja kisa cha baba yake Jabir ibn Abdullah, Abdullah al-Ansari ni katika vizee, alikuwa ni kibabu kijitu kizima kisha kwenda umri wake, na ni katika watu waliouawa mwanzo katika vita vya Uhud, mwanzo kabisa. Manake usiku wake amwambia Jabir mwanangu, Jabir hebu njoo. Aambia mimi ninakaa hapa, kesho tunamka vita asubuhi, lakini yani kila nikikaa na hisi, yani hisia zangu zote zinanambia mimi wa akhira sirudi. Sasa akampa wasia wake, ndugu zako wa kike hawa tafanya hivi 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 hivi, na naam, vita vikianza tu katika wazee walikwenda wa mwanzo ni yeye maskini. Okay, sasa huyu bwana Jabir alinungunika sana baba yake alipokufa sana, mpaka akawa amedhofika maskini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Jabir, njoo. Wewe wanungunika wewe, wallahi hajakutana yoyote katika watu waliokufa katika vita na yale aliyokutana nayo babako. Kwa nini? Ambe usihuzunike wewe. Asema Allah hajawahi kumzungumzisha yoyote katika hawa isipokuwa babako amezungumza naye hivi. Kamwambia ta'ala ya shahid ta'al tamanna. Ebu tamani kitu. Allah amwambia tamani kitu, watamani nini wewe? Asema ya Rabbi, natamani unirudishe duniani, unipe uhai tena nikafe kwa ajili yako, ikiwa kufa ile mara moja pale ndo nimekuja kukutana na haya niliyokutana nayo. Akamwambia hapana, hilo lishatangulia kauli yangu, haiwezekani mtu akifa kurudi tena duniani. Wa mim waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, ukishakufa unakaa katika maisha ya barzakh mpaka siku ya kufufuliwa, hakuna kurudi tena duniani. Kwa hivyo hilo haliwezekani, tamani jingine. Kama basi tamani angalau kuwafikishia habari watu wangu wajue kwamba hawajapoteza wakifa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia hilo liache. Mwenyezi Mungu akateremsha aya za Qur'an, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msidhanie kwamba washakufa, usinge unyonge, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadl, tena wanafurahia yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia katika fadhila zake. Kisha wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, na wanakupeni bishara, wanawapa bishara wale ambao bado hawajakutana nao
wao wamebakia duniani, wanawapa bishara, alla khawfun alayhim wala hum yahzanun, wanawaambia msiwe na hofu wala msihuzunike, madhali mpo katika njia ya haki, mnapambana kwa ajili ya Allah, hamjapoteza kitu. Naam. Tayib, almuhim, tulikuwa tunaeleza kwamba sababu wanasema maulama hawa watu hawafanyiwi yale mambo anayofanyiwa maiti, kwa sababu kufa kwao si sawa sawa na kufa kwetu. Kufa kwao Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa bado wako hai, wako kwangu. Kwa hiyo ndio maana mtume akawa hawasali wala hawakoshi. Tutakoshwa sisi huku, tutasaliwa sisi huku, ambao hatukuuawa katika ule uwanja wa vita. Ni katika hikma walizozitaja wanaoviona. Mwisho tunaiona hadithi ya Abdullah ibn Zubair katika kisa cha Ahad, mtu mmoja ambaye istishhad Handala ibn Abi Amir, kisa cha vita vya Uhud. Vita vya Uhud, kuna sahaba mmoja anaitwa Handala ibn Abi Amir. Sahaba huyu katika kisa cha Uhud alikufa, aliuawa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema hivi, inna sahibakum taghsiluhu al-malaika. Huyu mnamuona huyu anakoshwa na malaika sasa hivi. Nyie hamuoni, mimi naona hapa. Oye. Handala. Masahaba hawaoni zile, lakini mtume ndo anawaambia. Anaona malaika wanamchukua na roho wanamkosha. Oye. Ah. Fasalu sahibata. Sasa awaambia, hebu nendeni nyumbani kwake. Mukamuulize mkewe. Kuna nini huko? Lazima kuna jambo. Huyu anakoshwa na malaika hapa, si kawaida hii. Mhm. Faqalat, yule mwanamke akasema, kharaja wa huwa junubun lamma sami'a al-ahia al-ha'ia. Huyu bwana alitoka akiwa na janaba wakati alipomsikia yule mwenye kutangaza vita, lamgambo lamgambo, wale wanopita mtaani wale. Haya, vita vishawadia. Mtume anasema watu wajikusanye watoke. Aliposikia vile, yeye ndo kwanza anamaliza kumbia pilau, hajakosha hata mkono, kavaa nguo zake, kaingia vitani. Aona hapa nikienda kukoga hapa nitachelewa. Na masahaba walikuwa wanataka wakae katika safu za mbele zile. Mtume akikagua jeshi aonekane yuko mbele. Hata vitoto vidogo vilivyokuwa bado, yani umri haujafikia, wasema masahaba tulikuwa tukichechemea hivi. Kisha mtu achechemea, kisha atanua kifua hivi. Mtume akipita kajikaza hivi, aonekane kwamba na yeye tayari. Wengine mtume amwambia, wewe bado mdogo, rudi nyumbani huko kakae na babako na mamako, bado mdogo wewe. Shailiwa vizuri. Wengine ndio kwanza bwana harusi mdogo mdogo kaoa, mtume wengine alikuwa anambia, wewe hebu rudi kakae na mkeo. Ah, ya Rasulullah, mimi atakwenda kakae na mke. Akiulizwa mtume anajibu akatuma sema, huyu ukimwona huyu bado akili yake na wazawaza dunia huyu. Na huku kwenye vita hatakiwi mtu mwenye fikra za dunia. Huku tunakwenda kupigana kwa ajili ya Allah. Mtu mmoja tu anaweza kalipigisha jeshi lote. Akienda na nia nyingine, anaweza kawa ni sababu ya kuwapigisha wenzake. Rudi kwanza kakae. Yaani mtume swalla Allahu alikuwa anafanya hivyo kwa hikma zake. Wengine ni kijana ana nguvu, lakini kuna baba yake na mama yake washazeeka. Wale baba yake na mama yake wanamtegemea sana ukijana. Mtume anamtoa katika vita, ambaye wewe rudi. Jihadi yako wewe iko kwa baba yako na mama yako. Analia lakini anambia aondoka. Huku tunataka watu ambao wanakwenda kupambana kisasa. Kwa hivyo wakati mwingine mtume sallam wale wenye vitambi wanaambia, wewe kitambi hichi mpaka leo tu wewe na kitambi hicho, wewe mwanajeshi wa Kiislamu, wewe mbona kiachie kitambi kinakuwa kikubwa hivi hichi? Anawafanyia msaa. Sasa Handala akataka kutoka nyumbani bio aje katika safu ya kwanza. Ndo kwanza kamaliza pirika zake na mkewe nyumbani, hajakoga kaja vitani. Basi faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume ndo akasema, aha, kama ni hivyo, lidhalika ghasalathu almalaika, kwa sababu hiyo ndio maana malaika wanamkosha. Kwa sababu sisi hatumkoshi huyu kafa vitani, sisi hajamkosha, lakini huyu ana janaba. Kwa hiyo amekutana mambo mawili hapa. Majosho yamekutana mawili. Kuna josho la maiti ambalo la kawaida maiti akifa anakoshwa. Lakini kwa sababu huyu kafa vitani, josho hilo hakoshwi. Lakini josho la pili, huyu ana janaba huyu. Huyu ana janaba huyu. Kwa hiyo
Malaika sasa ndo wanasimamia kumkosha lile janaba lake. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ala kulli hal, hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba maiti, yani anayekufa katika vita hakoshi kwa hali yoyote, hata ikisha kujulikana kwamba ana janaba. Mtume sikishambiwa hapo na mkewe kwamba huyo kaja vitani huyo kabla hajakoga, na hapo ndo kishauawa. Kama ilikuwa alitakiwa akoshe, si mtume angesema basi mkosheni ili janaba? Okay, hatumkoshi kwa sababu kafa, tunamkosha kwa sababu ya janaba. Lakini akasema hapana, sisi hatumkoshi. Ndio maana malaika wamesimamia wanamkosha. Kwa hivyo hizi ni ujumla wa hukumu ambazo tumezitaja hapa zinatakiwa watu wazisimamie wakati wa kukosha, na yale mambo mengine yanayofaa na mengine hayafai. Na jambo la ziada kwa wale watu ambao watakuwa wanakamua maiti, kuna hali mbili. Kuna hali maiti yanakamuliwa uchafu uliomo katika tumbo mpaka wanakwisha wote, iko. Na kuna wengine hawakamui, na zote ni sawa tu, zote ni sawa tu. Muhimu maiti ikoshwe vizuri, ende kazi. Sasa kwa wale wanaokamua, basi ni wajibu au ni vizuri kwao, itatakiwa wasije wakaghafilika, watateseka sana na harufu zile za uchafu na nini. Kwa hivyo sunna wawe na majmar, chetezo, sio mahitaji chetezo, sio kile cha kutia makaa cha kufukiza udi, kile majmar kikuwemo mle ndani na udi wa kutosha. Kwa hiyo ule unafukizwa mle ndani, chumba kile kimejaa udi kwa sababu ya ile harufu ya kumkamua. Na kuna hali anayekuwa vipi maiti katika wakati wa kukamuliwa, tutakuja kukuona inshallah. Sasa hivi tumemaliza kipengele cha kukosha, tutaingia katika kipengele cha kumvika sanda. Tukishakumaliza hicho kipengele cha kumvika sanda, ndio tutafanya sasa kivitendo kidogo, tuone hapo utafanya hivi. Ukitaka kumkamua maiti unamkamata, ukimbinya wapi kwenye shingo, ule uchafu unatoka kwa wepesi. Yani tutakuja kutajiana inshallah hivyo vipengele kimoja baada ya kimoja, hasa Mwenyezi Mungu akijalia. Ikitokezea msiba katika majumba yetu, isiwe tena tunaanza kuhangaika, mpigieni ustazi fulani, mpigieni fulani. La, iwe sote tunajua zile hali, tunaongozana mle na watu katika familia zetu. Wa naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.